hello pioneer wa Afrika nzima kwa Tanzania. Mimi niko Arusha na ninauza bidhaa kwa pai. Na QR code yangu hii hapa, mimi naitwa Mr. Kimaro from Arusha, Tanzania. Kwa hiyo bidhaa ziko mbalimbali, pia t-shirt ambazo tunazo kama hizi mnazoona hapa. Natoa kwa pai. Kuna bidhaa mbalimbali pia unaweza ukapata kwa pai, vitu vya simu, makava, kuna hizi extension. Yote unaweza kupata kwa pai. Location tuko Arusha hapa, kuna support bay ya CCV. Kwa hiyo karibuni sana Arusha, Tanzania. Karibuni sana. Yote hizi unaweza kupata. Kwa kweli tuzidi ku support CCV wana pioneer wote. Karibuni sana. Kwa watumiaji wa salafu mtandao, kwa maana kwamba cryptocurrency, unaweza kaa si wageni zaidi kuweza kulisikia neno au the term Pi networking. Karibu tena kwenye channel yako pendwa Academic Cha Online kuweza kupata updates zinazoendelea kuhusiana na salafu mtandao na kwenda kwa jina la Pi networking. Sasa Pi networking imekuwa ni salafu mtandao ambao kwa hivi sasa imeshika hatamu kubwa zaidi duniani na hasa katika taifa letu, na nguvu yake imekuwa ni kubwa sana kiasi kwamba itakwenda kuzishinda cryptocurrency zingine ikiwepo Bitcoin. Kwa hivyo sasa kwa watumiaji wa fedha mtandao, salafu mtandao, basi wajiandae kwa hili, na kwamba sasa hivi imekishaanza kutumika na mwezi huu Disemba, basi kuna maadhimisho makubwa yanaenda kufanyika kwa ajili ya kuweza kuikaribisha zaidi salafu hii. Sasa watu wengi wamekuwa kiulizia namna gani ambapo wanaweza kujiunga kwenye salafu hii au namna gani ambapo wanaweza kujoin salafu hii. Kiufupi ni kwamba hakuna donation yoyote ambayo tatakiwa kupay ili kuweza kujiunga, kwa sababu hii inahusika na mining. Kwa hivyo hautatakiwa kuweza kudonate kitu chochote kile au fedha yoyote ile ili kuweza kuwa member wa Pi networking. Kwa hivyo usidanganyike kuweza kutoa kiasi chochote cha fedha ili kuweza kujiunga. Basi hatua ya kwanza, baada ya kudownload application yako ya Pi networking, utatakiwa kuja kwenye hivyo vidoti vitatu, utavibonyeza, na mwisho wa siku utakuja eneo la profile. Basi kwenye profile hapo ndipo utaweza kufanya registration zote ambazo zinatakiwa. Registration zote za muhimu utaweza kuzifanyia kupitia hapo. Lakini cha muhimu, baada ya kwamba umekisha kamilisha kila kitu, utatakiwa pia kudownload application nyingine ya pili ambayo inaitwa Pi browser. Pi browser utaiona hapo, imekuwa listed hapo. Baada ya home kuna mainnet, lakini pia kuna Pi browser. Kwa uta click Pi browser, itakuleta mi, kwa sababu tayari ipo, basi naniambia hapa sign into Pi browser. Kwa hii Pi browser kwa wakati mwingine tuweza kuipata kupitia Play Store, kama ambavyo application mama ya Pi networking unaweza kuipata pia kupitia Play Store. Kwa hiyo kwenye Pi browser tutakuja sasa kwenye video yetu ya pili kuweza kuangalia vitu gani ambavyo vinapatikana kwenye Pi browser. Sasa tukibaki hapa hapa kwenye hii Pi networking application, kuna kipengele cha mainnet. Mainnet hapa kina vitu vingi vingi. Vitu moja hapo ni kama hivi ambavyo vinakuwa vinaonesha kiwango cha pai ambazo unazimiliki. Lakini utakuja kwenye mainnet checklist. Kwenye checklist hapa sasa ndipo verifications zinakuwa zinaanza. Kwa hiyo hatua ya kwanza, download pai browser tayari. Ya pili, create pai wallet tayari. Ya tatu, confirm your pai wallet tayari. Kuna commit lockup configuration tayari. Kuna submit KYC, na hii KYC ndio inayosumbua watu wengi. Na mwisho kabisa ni masuala ya migrate to mainnet. Kwa hiyo ni vitu ambavyo utatakiwa kwa kuvikamilisha kabla kwanza kuwa mfanyabiashara wa kupitia Pi networking. Kwa hiyo namna kuvikamilisha ni elimu tu ambayo utatakiwa kujifunza kupitia groups, lakini pia kupitia social networking utaweza kufahamu namna gani tuweza kukamilisha hivi vitu ili kuweza kuwa pioneer wa Pi networking. Sasa baada ya kukamilisha vitu vyote hivi, nitakupeleka kwenye application ya pili ambayo tumesema ni Pi browser, ili kuweza kujua namna gani ambapo utajisajili kwenye wallet, lakini namna gani ambapo utaweza kuuza ama kununua vitu kupitia Pi networking. Karibu kwenye video namba 2, inakujia hivi soon.